Sawa. Lakini ukiwa ndani ya ndoa, kama hakuna nguvu ya kuishi na mume, kunakuwa hakuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile ya kuolewa ni nyingine na kuishi na mume ni nyingine. Ya kupata mtoto ni nyingine na ya kulea mtoto ni nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa unafika mahali umezaa watoto. Lakini wale watoto wako kama usipokuwa na nguvu ya kuwalea, wanaanza kugeuka wewe. Unamwambia mtoto kitu hakusikii. Lakini mtoto wako, kinachopungua hapa ni nini? Ile nguvu ya kumiliki huyu mtoto. Unashangaa mtoto anaanza kukuambia maneno ya ajabu, ungechelewa ningekuzaa wewe. Mtoto anakuzidi nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unahitaji nguvu ya Mungu katika kila eneo la maisha yako. Ili uwe na afya njema, unahitaji nguvu ya Mungu. Pasipo na nguvu ya Mungu, unashangaa magonjwa yanakukandamiza kila inapoitwa leo. Unaumwa leo, unaumwa kesho. Nakumbuka mwenyewe nilifika mahali nilikuwa ni mtu naumwa kila wakati. Nilikuwa napokezana malaria na typhoid. Nikichoma wiki hii sina za typhoid, wiki inayokuja nachomwa ya malaria. Nilichomwa sindano kila eneo la mwili wangu mpaka nikachoka. Na bahati mbaya sana nilikuwa siwezi kunywa vidonge, nikinywa vidonge natapika. Kwa hiyo nilikuwa naona afadhali sindano. Ile hali ilinitesa kwa muda mrefu. Lakini nikawa namwangalia mwenzangu, yeye anadunda tu. Haumwi, na kama atapata shida atakwambia sasa hivi najisikia vibaya. Baada ya muda unakuta yuko salama. Mimi ananiambia wahi hospitali. Nikasema kuna kitu gani? Kwa nini mwenzangu ananiambia wahi hospitali? Lakini yeye anadunda, yuko salama. Nikasema kuna kitu kiko hapa. Nilipofika mahali, ilikuwa nafika mahali hata kuomba, nilikuwa nashindwa, tukiwa labda kwenye maombi. Tukianza maombi, tukishaanza imba nyimbo mbili, tukimaliza, tukiingia kwenye maombi na sinzia. Amen, nashtuka. Tukiendelea kupiga hadithi hapo tutaendelea. Lakini kwenye maombi sikuwa na nguvu. Kwa hiyo nashindwa kuomba. Adui ananikandamiza. Tuko na wenzangu wanaendelea. Kwa hiyo hata kuomba inahitaji nguvu ya Mungu. Kwa nilipofika mahali pale nikasema inakuwa mimi nikawa najiona kwamba mimi si nimechoka. Wakati mimi nilikuwa nafanya kazi mbali na mwenzangu yuko pale pale. Kwa nasema mimi najihesabia kwamba si nimechoka, yeye alikuwa tu hapa ndio maana yeye hajachoka, ndio maana anaweza. Kumbe sio hivyo bwana. Hata kukaa hapo na kusikiliza pasipo kusinzia unahitaji nguvu ya Mungu. Kwa hiyo alipofika mahali nikasema hapana, kuna kitu kiko hapa. Tulipoenda kwenye kambi, tulikuwa tunafanya kambi mwezi wa 4 kwenye Pasaka na mwezi wa 12 ilikuwa ni mwezi wa Pasaka. Nikakuta kuna nguvu ambayo ilikuwa inanikandamiza. Sasa ile nguvu niliipata, sasa nilipata nguvu ile kupitia kunena kwa lugha, nikapokea nguvu ya Mungu. Nilipoipokea ile nguvu ya Mungu ambayo nilikuwa muda mrefu mimi nilikuwa sikuwa nayo. Na hii niliikosa kwa sababu nilikuwa sijajua. Sasa ikafika mahali wenzangu wakishaanza maombi wanalena kwa lugha mwanzo mpaka mwisho. Mimi sijui. Ikanifanya nikakasirika kabisa. Nikasema hivi hawa kwa nini wanajipendelea? Mimi sijui kunena kwa lugha, wanalena kwa lugha, wataanza kwa lugha, watamaliza mpaka amen. Mimi sijaambulia chochote. Kile kiburi pia nikasema na mimi sifanye maigizo, sifungui mdomo wangu kuigiza. Basi nasinzia. Lakini siku ilipofika mahali na nikasema huyu mzee huyu anipendi huyu. Maana angenipenda asingenena kwa lugha mwanzo mpaka mwisho, mbona asinifundishe na mimi? Kwa nikawa nimemshikilia kwamba anipendi. Na Mungu akasikia. Siku moja akamwambia mpende mkeo. Alikuwa anajiandaa kwenye chumba kingine cha maombi. Akafika mahali akatoka kule akasema Eliakunda, akaniita tukakutana kwenye korido, nakupenda. Akanikumbatia, nakupenda. Ile kunipenda kuniambia nakupenda, nikanena kwa lugha pale pale.
pale pale nikapokea kunena kwa lugha, nikapata ile nguvu. Tulipotoka hapo alikuwa anajiandaa kwa ajili ya hiyo kambi. Tulipoenda kwenye kambi, tukaendelea sasa ile maombi ya kunena kunena kunena, nikakuta ile nguvu ya Mungu ina maana ile nguvu ya Mungu inatoka ndani. Ikatoka ile nguvu ikatoka ndani, nikashangaa. Nikakuta nimevua kitu kama ngozi. Yaani kama nilikuwa nimevaa kama linguo hivi, nikalivua Nikasema wewe ndio ulikuwa unanitesa. Kuanzia pale ile hali ya kusinzia kwenye maombi kaondoka. Ile hali ya kushindwa kuomba, maana mimi nilikuwa mluteri. Kwa hiyo nilikuwa na, kuna maombi yameandikwa, kila kitu kimeorodheshwa. Maombi ya kila kitu kimeandaliwa. Lakini yale ya kuomba kutoka ndani nilikuwa sina. Kuanzia pale nikakuta sasa naweza nikaomba masaa yoyote pasipo kuchoka. Kwa sababu gani? Nilipokea nguvu ya Mungu. Nilipokea nguvu ya maombi. Ndipo nikaona kumbe ukiona mtu anakandamizwa na shetani, unaona mtu anasinzia hata kwenye ibada, nguvu yake ni ndogo. Hata kama ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Toka pale ile hali ya kuteseka na magonjwa, ile hali ya kukandamizwa na malaria na typhoid tuliagana. Kwa hiyo ile nguvu ilisaidia nikaponya magonjwa, nikaponika magonjwa. Mpaka kesho mimi aliyakunda ilikuwa 96 mpaka leo hii. Malaria tuko Dar es Salaam hii, malaria tena tukaagana. Typhoid tena tukaagana. Nilienda hospitali mwaka 2001 nilipata ajali. Naenda hospitali kwenda kuzaa. Lakini tena malaria na typhoid tuliagana. Haleluya. Unahitaji nguvu ya Mungu ili kuwa na afya njema. Na inawezekana. Kinachosumbua, unaelewa? Usirizike ndugu yangu, kuna nguvu iliyokufanya ukaokoka. Umeokoka, hiyo ilikuwa ni tiketi. Bado kuna vitu vingi ambavyo unavitakiwa kuvipata ukiwa ndani ya wokovu. Na hiyo inahitaji, ndio maana nikasema kila nyanja ya maisha yako unahitaji nguvu ya Mungu. Kuwa na afya njema unahitaji nguvu ya Mungu. Ili kuolewa unahitaji nguvu ya Mungu. Kuishi na mume unahitaji nguvu ya Mungu. Kuzaa unahitaji nguvu ya Mungu. Kuwalea watoto ili wawe watu kesho unahitaji nguvu ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo nguvu ya Mungu tuseme ndio injini ya maisha yetu. Na hiyo lazima uhakikishe kwamba kila eneo la maisha yako unahakikisha kwamba unahitaji hiyo nguvu. Maana utaipata nguvu ikufikisha mahali fulani. Usipopata nguvu nyingine ya aina hiyo nyingine ya kutoa mahali fulani, una stuck, unabaki pale pale. Kwa nataka nikwambie ni kwetu tumefundishwa mwezi wa 5. Tumepokea kila kitu, lakini unahitaji hiyo nguvu ya Mungu kwenye kila eneo la maisha yako ili uweze kushinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kutumia nguvu ya Mungu? Tumezipokea roho 7. Kabisa kila mtu akasikia amefurahi. Lakini ili nguvu ya Mungu ikusaidie, ili uweze kuzitumia hizo roho 7, ni lazima nguvu ya Mungu uwe nayo. Tumesema tumeacha utoto. Na kila mmoja katika maisha yetu, kila mmoja wetu anafahamu ni mahali gani ambapo alikuwa anafanya mambo ya kitoto. Maana katika kufanya mambo ya kitoto pia ni kwa sababu huna nguvu ya Mungu. Mtoto kama mtoto ni mdhaifu. Mtoto anafika mahali anafanya kitu chochote kwa sababu hana nguvu ya kuamua. Mtoto hawezi kujua kwamba hapa ni mahali gani. Yaani unakuta mtoto anafanya vitu vya ajabu ajabu, si ndio jamani? Anaweza kulala kwenye kochi. Anaweza akapata usingizi, anaweza kulala popote hapo usingizi uliko kupitia na lala hapo hapo. Anaweza kula mahali popote. Tena hata bila kunao. Mtoto hata ukimchukua mwingine unaweza kuondoka naye tu. Hana nguvu ya kujitetea. Hana nguvu ya kuamua. Sasa wewe ambaye unasema umetoka kwenye utoto, ni utoto wa aina gani uliokuwa unakusumbua? Maana sio kila kitu kilikuwa, kuna mambo ambayo ulikuwa unafanya ya kitoto. Bwana Yesu asifiwe. Bila hii nguvu ya Mungu utarudi kwenye utoto. Kwa hiyo unahitaji nguvu ya Mungu ili ikufanye hatua uliotoka ya kwenda kwenye kuwa mwana, ikufanye usirudi kwenye mambo ya utoto. Pasipokuwa na hiyo nguvu ya Mungu, tutakushangaa kesho
tunakuta wanachezea tena udongo. Na kuna ambao wameshaanza hata sasa hivi. Kwa sababu ya nini? Biblia inasema jiwekee alama za njia za kukuongoza. Ili unapotoka mahali ujue kwamba nilikuwa nimekamatwa na kitu gani. Unapojiwekea alama za kukuongoza, ni rahisi kujua nimepotea au niko ndani ya track. Niko ndani au nimeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo kujiwekea alama utakuwa unaishi maisha ya mazoea. Unasema leo nimepokea nguvu ya Mungu. Nimebarikiwa na mafundisho haya. Baada ya siku mbili tunakukuta vile vile. Mwambie jirani yako, usirudi kwenye utoto. Na tumesema mtu anaporudi kwenye utoto tunajua kwamba huyu ni mgonjwa, si ndio jamani? Hivyo ukiona mtu mzima anajikojolea, huyu si ni mgonjwa? Eh? Si anakuwa mgonjwa? Kwa hiyo nataka nikwambie, kurudi kwenye utoto kwa ufahamu ulioupata, ukirudi kwenye utoto unatangaza hatari ya maisha yako. Unaporudi kwenye utoto, wewe mwenyewe una watoto, si ndio? Mtoto ameshafika mahali amekuwa mkubwa. Akianza na kukojolea kaptula unafanya nini? Eh? Unachapo, si ndio? Kwa hiyo na wewe ndio utakavyokuwa, jiandae kuchapo. Tumekubaliana na Mungu wetu wa mbinguni kwamba tumeamua kuacha utoto. Ukirudia kwenye yale matatizo yale zile takataka ulizokuwa unazifanya, fimbo. Viboko vinakuja. Maana tumeondoka kwenye utoto. Haleluya. Ndio maana nikasema mimi niwakumbushe kama mama, niwaambie maana tumeshangilia, tumefurahia. Sasa nataka nikupe tahadhari. Ukirudia yale makosa, kiboko kinakuja. Sasa kiboko cha Mungu huwezi kujua kitakuja kwa mtindo gani. Kwa hiyo usishangilie tu kama nimetoka kwenye kuwa mtoto. Ka uwe na adabu. Haleluya. Wewe mwenyewe si una watoto bana? Tena mwepesi kweli wa kuchapa. We umefanya nini? Sasa tusije kukuta umegongwa tu. Sisi tutaona tu tukishaanza kuona watu wana tutaangalia maisha yanaendaje. Tutajua mwenzetu umechapa. Na hii uzuri wake ni kwamba anayetuchapa ni nani jamani? Ambaye ni baba yetu. Maana tunasema Mungu ndiye aliye baba yetu. Kwa hiyo ndiye atakaye kuchapa, sio shetani. Tumezoea kusema shindwa shindwa shetani. Sasa ujua naye kuchapa sio shetani. Wewe umekuwa mwana wa Mungu sasa. Haleluya. Kwa hiyo ukirudia kwenye mambo yako, tutakuta kiboko kimetembea. Na sisi tutajuaje kwamba umechapwa? Tutayaona kwa macho. Hatutajua umefanya saa ngapi. Ila kiboko kitatuonyesha kwamba mwenzetu kumbe alirudi kwenye utoto. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikupe tahadhari, kaa vizuri. Tumeshaondoka kwenye utoto, kaa vizuri. Ili ukwepe viboko vya Mungu. Au unavipenda? Eh? Unapenda viboko? Lakini anasema yeye kwamba kwa sababu anakupenda, lazima atakuchapa. Anasema anaowapenda anawarudi. Sasa usije ukafanya maigizo hapa kwamba mimi bwana ukarudi kwenye kona zako kule. Anaweza akachapa biashara yako, anaweza akachapa afya yako. Anaweza akachapa chochote ambacho anajua atakufundisha adabu. Kwa hiyo naomba uwe mwangalifu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema sisi ni jeshi la Bwana. Na jeshi siku zote linaenda kwa nidhamu. Tuache zile tabia ambazo kwa tunazifanya za kishenzi. Tumekuwa sasa tumeitwa wana wa kifalme. Kwa hiyo adabu ni kitu cha muhimu sana kwetu. Kwa sisi ambao tunasema tumekuwa wana. Nidhamu ni ya muhimu. Haleluya. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na nidhamu. Biblia inasema katika Zaburi ile ya 105, anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Utafuteni uso wake siku zote. Zaburi ya 105 mstari wa 4. Anasema mtafute nguvu za Bwana. Tunazihitaji hizo nguvu.
usiku na mchana. Tunahitaji kuona uso wa Bwana. Tukiwa na nguvu ya Mungu, yale yote ambayo yalikuwa yanatutesa lazima yatatuachia. Tumetangaziwa kweli kwamba machungu hayatakuwa na sisi. Lakini kuna kitu ambacho unahitaji kukifanya wewe kwenye nafasi yako ili uweze kuyapokea yale ambayo Mungu amekukusudia. Pasipo kufanya hivyo, hayashuki tu, lazima ukubali kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni rahisi, watoto wanapenda kutabiriwa. Mtumishi alikuwa anawaambia hapa. Wale walikuwa wanakutesa, mateso yalikuwa yanakupata yarudia adui zako. Mnashangilia, si ndio? Sasa hayaje kama umekaa miguu hivi. Kwa hiyo sio kasema mtumishi amesema mbona haiwi? Ili Mungu athibitishe neno lake ambalo mtumishi wake amelizungumza, lazima wewe ukae kwenye sheria ya Mungu. Uondokane kwenye mizaa. Haiwezekani ukapata mambo ya Mungu bado ukiwa nje ya utaratibu wa Mungu. Lazima utafute uso wa Mungu. Lazima uanze maisha mengine mapya ambayo umeamua ili Mungu aweze kukubariki. Ili Mungu aweze kukutetea, lazima ukae kwenye sheria yake. Huo ndio utaratibu. Bila hivyo itakuwa hamna kitu. Unahitaji nguvu ya Mungu ili uweze kuzishinda changamoto za kila siku. Kuna changamoto za kila namna katika maisha yetu. Iwe ni kwenye biashara kuna changamoto. Iwe ni kwenye ndoa kuna changamoto. Sasa ili uweze kushinda unahitaji nguvu ya Mungu. Kusimama kweli kidete kumwambia Mungu nahitaji nguvu. Yale ya kitoto kitoto yameisha, yanakuja sasa ya kiutu uzima. Mwambie jina lako yanakuja ya utu uzima sasa. Kwa hiyo usijifikie kwa kabiri wote unaenda kulala usingizi kwamba yameisha. Kila stage ina majaribu yake. Maana bila hivyo tutalala usingizi. Yaani mpaka ukimaliza safari hapa ndio utasema nimemaliza. Ukifa tukikuzika tutasema umemaliza. Hujazikwa, bado vita inaendelea. Kwani ingekuwa ni hivyo situngelala, tusingekuwa basi hatuhangaiki tena? Jamani toka tumeanza kumshirikisha tena situngelala? Lakini mbona hajakufa? Alafu labda nikuambie hivi, shetani afi. Sawa eh? Tunachofanya ni ukiwa na nguvu ya Mungu inakufanya unaishinda ile nguvu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini shetani kama shetani huwa afi. Angekufa tusingekuwa tunapiga kila siku. Alafu angalia anapigwa na watakatifu wangapi? Wangapi wanaomshirika chini ya jua? Si ni wengi? Madhehebu mangapi? Yaani makanisa mangapi yanamshirika shetani? Si angekufa jamani? Sasa usiwe mjinga. Shetani huwa afi. Na anachofanya anatuma nguvu yake. Wala sio yeye mwenyewe anatuma nguvu yake. Anatuma mapepo, anatuma majini. Anatuma ile nguvu ya uovu. Hao ni watumishi wa shetani nao watuma. Kwa hiyo yeye yuko pale. Kwa hiyo mkiharibu majeshi yake anaibua mengine. Mkiharibu yeye anaibua mengine. Kwa hiyo yeye anakaa kule ni tunapambana. Maana final ni mwisho mwisho wa siku. Sio leo. Kwa hiyo unapovuka daraja la aina fulani inakuja jaribu lingine sasa. Linalolingana na ile size yako. Kwa mtu aliyeokoka mchanga mchanga ana jaribu lake. Inawezekana akakataliwa na ndugu, mara hiki, mara kile, mara kile. Kwa huyo aliyekoma koma ana jaribu lingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije kafika mahali ndio maana unakuta ngana narudi nyuma anasema ah, mimi nilifikiri shetani tumemalizana. Ni ile mkifahamiana, eh? Mkishafahamiana mkiwa na nguvu ya Mungu na ukiwa na nguvu ya Mungu anakupigia saluti. Haleluya. Mbona hujafurahi? Kinachoweza kufanya shetani akuogope ni kuwa na nguvu ya Mungu. Ukiwa na nguvu ya Mungu akusogelei. Yaani kila anapopanga mashambulizi yake yanafeli. Kila anapotupa mashambulizi yake kwa sababu ile nguvu ya Mungu si imekuzunguka, si imekufunika. Kwa hiyo haiwezi kukuataki wewe. Unapokuwa na nguvu ya Mungu ni sawa na mtu ambaye umechukua panzi. Eh? Huyu panzi ukamweka kwenye kioo. Alafu kuku anapomwangalia si anamuona kwa uzuri, anamuona pale, anamuona yule ni posho. Anadonoa pale. Akijua kwamba anampata panzi ni chakula chake. Akidonoa hivi anakuta kumbe kuna kioo. Kila akidonoa anakuta kwamba kuna kioo. Kwa hiyo kwa sababu ya kile kioo kimemficha yule panzi, hawezi kumpata kuku. Ndivyo na wao wanapokuwa huko na nguvu ya Mungu, unakuwa kama mtu uliyezungushiwa kioo. Kwenda kuangalia na kutamani. Anajaribu kukudonoa namna hii anakuta akupati. Anarusha kwa mora fulani na anarusha namna hii anakuta akupati. Kwa sababu ya nini? Uko kwenye kioo umefunikwa, damu ya Yesu imekuficha. Nje ya hapo, hebu fikiria sasa kwamba kama panzi yuko tu upeupe hapo. Eh? Yuko tu upeupe hakuna kilicho mfunika. Si ni msosi wa kuku? Sasa jiulize wewe mwenyewe pia una ulinzi? Ambayo ndio nguvu ya Mungu unayo. Kwa hiyo ukiona kila siku unapigwa ngwara, ujue wazi kwamba hauna kitu ambacho kimekufunika. Hauna nguvu ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kwenye nguvu ya Mungu unashinda. Hata unaposukumwa usukumiki. Haleluya. Wakikusukuma ukiwa na nguvu ya Mungu usukumiki. Nguvu ya Mungu inakupa furaha. Nguvu ya Mungu inakupa amani. Nguvu ya Mungu inakupa kicheko. Wakati wenzako wanalia wewe unacheka. Haleluya. Unaweza kana ukakuta umepita kwenye jaribu la aina fulani. Mwenzako kwa sababu hana nguvu ya Mungu unashangaa pressure inapanda anazimia. Lakini kwenye jambo hilo hilo wewe unadunda tu. Sio kwa sababu lipo pale lakini wewe unadunda. Kwa nini nini kinatokea? Ile nguvu ya Mungu inakupa furaha. Haleluya. Ile nguvu ya Mungu unapopata ile furaha, Biblia inasema furaha ya Bwana ni nguvu yangu. Ngoja nini niwaambie watakatifu. Usipojua jinsi ya kutembea na Mungu utakuwa kila siku wewe ni mtu wa kulia machozi. Kila siku wewe ni mtu wa machungu. Na shetani siku zote anapokuja kwako anataka akuondolee furaha yako. Anataka akuumize ndio furaha yake. Ukichukia ndio anafurahi. Ukiumia ndo anafurahi. Kwa hiyo sio kafiri kuna siku atakuhurumia. Ukilia ndo anasema aha, ngoja niongezee na kingine. Ulie mpaka ya damu. Hana huruma shetani. Kama ulikuwa ujui, kuna watu wanaambia shetani nihurumie, shetani nisamee. Hana msamaha shetani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na nguvu ya Mungu, hata unapopita kwenye majaribu, unakuta uko na nguvu ya Mungu una raha. Haleluya. Unakuta una raha. Sio kitu kidogo tu umevuta mdomo.
Kwa sababu gani huna nguvu ya Mungu. Na shetani akishajua hivyo basi ndo anaongezea na lingine. Na lingine mpaka unakuta mwana unataka kupasuka. Kisa nini? Mtikise jirani yako. Mwambie tafuta nguvu ya Mungu. Mwambie tafuta nguvu ya Mungu. Hata saa hizi unasinzia umekosa nguvu ya Mungu. Wewe asubuhi yote hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili kupambana na mabaya unahitaji nguvu ya Mungu kushinda ubaya. Haleluya. Kama una nguvu ya Mungu uweze kushinda ubaya. Utakuta unachukia unakasika na kila mtu. Tukiona unakasika na kila mtu tunajua pia una nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inakufanya uweze kusamehe. Bila nguvu ya Mungu uweze kusamehe. Haleluya. Kwa hiyo nguvu ya Mungu inakupa furaha. Nguvu ya Mungu inakupa kicheko. Nguvu ya Mungu inakupa amani. Haleluya. Unakuta mtu amekufanyia mambo ya ajabu lakini wewe una amani tu. Una raha tu. Unafikiri ni kupretend inatoka ni nguvu ya Mungu. Mwambie jirani yako hiyo ni nguvu ya Mungu. Alafu yeye mwenyewe anaanza kushangaa, yani wewe tumemfanyia hivi lakini bado anacheka tu. Yaani wewe tumemfanyia hivi lakini bado anadunda tu. Hiyo ni nguvu ya Mungu. Ndio maana mimi naipenda nguvu ya Mungu. Naipenda nguvu ya Mungu. Jana nikawa namwambia mtu mwingine nikamwambia unajua mimi nimekuwa kama mti wa mbuyu. Unajua mti wa mbuyu jinsi ulikuwa mkubwa Yaani nimetenga kama mti wa mbuyu. Wewe sukuma utaanguka mwenyewe. Sisi sukumiki. Sukuma mtasukuma mtaungana. Naona mtaona miguu chali. Mimi nimetenga kama mti wa mbuyu. Sianguki. Haleluya. Kwa sababu ninayo nguvu ya Mungu. Ninayo nguvu ya Mungu, haleluya. Jamani nguvu ya Mungu ni nzuri. Nguvu ya Mungu ni nzuri. Tafuta nguvu ya Mungu. Ukiwa na nguvu ya Mungu, mambo yote saa. Washushe wapandishe, uko juu kwa juu kama mkungu wa ndizi. Haleluya. Unakuwa na amani. Kama kuna kitu nakitamani chini ya jua, ni amani ya Kristo. Sitaki chochote cha kugusa amani yangu wala furaha yangu. Sitaki. Na nikamwambia huyu binti Esther, alipoimba ule wimbo, moyo wangu umeamua kutembea nawe, moyo wangu umeamua kutembea nawe. Niliweka huu wimbo mwaka mzima natembea nao. Nikasema ilikuwa kipindi changu cha kufanya ukarabati wa moyo. Nikasema sasa kila ambacho nimekiingiza kwenye moyo ambacho kinafanya naumia, toa. Ilikuwa ni muda wa kufagia. Nikasema nimeamua Yesu, wewe peke yako tamalaki. Yaani nakupa wewe peke yako nafasi. Maana ndiye pekee amesema mwanangu nipe moyo wako. Anasema moyo una ugonjwa wa kufisha. Moyo una magonjwa. Lakini yeye anaweza kuponya moyo wako. Na mimi nikasema Bwana Yesu nakupa moyo wangu. Nilikuwa nimemweka Josephati huku, Josephati kaa pembeni. Nimemweka mtoto huku, mtoto kaa pembeni. Sijui hela kaa pembeni. Yesu furika. Nikasema kama kulikuwa kuna vyumba nimevivunja vyumba kwa siku hii cha mume, cha mtoto, cha hiki. Nikasema vunja vyote. Yesu peke yake. Peke yake tawala. Tawala Bwana. Kwa sababu gani unyenye nikwambie, maana mnashangaa. Ukimweka mtoto moyoni huku, akifanya kitu kidogo unasikia kama unataka kufa. Kweli sio kweli? Mume akifanya kitu kidogo unasikia kama unasikia kufa. Nani anataka mateso? Nikasema hapana. Ninachokitaka mimi ni Yesu, maana Yesu ataniumiza. Alikuja kututafuta mimi. Haleluya. Lakini ukiweka mtoto huku, mtoto akifanya kosa kidogo, kunasikia pressure iko juu.
mume akifanya kosa kidogo abalaliki. Kisa, mume wangu kanifanyia hivi. Alafu hakuna kitu kinachoma kama mtu naye mpenda. Akikuuzi, akikuumiza. Mimi nikasema hivi, anasema linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo. Nikasema wengine wote nje ya fence. Kanje ya fence. Kanje ya fence. Kwa hiyo watu wako nje ya fence. Kwa hiyo kwa sababu wako nje ya fence, akifanya chochote mimi ni kama ni panzi aliyoko kwenye kioo. Alikini ainifiki. Ainigusi moyo. Haleluya. Aigusi moyo. Moyo wangu amesema ufiche. Wewe angalia katika hali ya kawaida ulivyoumbwa, umefichwa kwa wenyewe, umefichwa huko mbali, si ndio? Umefichwa wenyewe, Mungu kauficha. Kwa sababu ni wa thamani. Kauficha kupitia mbavu, kila kitu ukafunika ukafichwa huko mbali kabisa. Alafu wewe unauanika hivi, mtu anakuja anatoboa. Anakuja huyu anatoboa. Anakuja huyu anatoboa. Utabaki mtu wewe? Wewe wa mama, acheni kujitesa nyie. Na unajua kitakachotokea ni kwamba huyu mtu pia huwezi kumsaidia, mtakufa wote pamoja. Kwa sababu wote pressure ziko juu. Lakini akiwa nje ya fence ni rahisi kuingiza moja moja, unamfanyia kazi, njoo hapa. Hiki kimekuaje? In a good way. Yaani unaifanya kile kitu kwa amani. Lakini kama moyo unaenda putu putu putu. Mtaongea utumwa pale, mwisho wa siku utapigwa makofi. Utaumizwa zaidi na hujasovu chochote. Lakini akiwa nje ya fence, mnaongea vizuri kwa raha zote. Ehe, my darling. Hebu niambie, hapa imekuwaje? Akiangalia moyo wako huko kwatu, kwa sababu unajua ile pressure ikishakuwepo utaongea mambo ya upumbavu. Biblia inasema hivi, hasira ya Mungu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo ukiwa na hasira, na mama wangu wanashindwa hapa, wanashindwa kwenye eneo hili kwa sababu ya hasira, kwa sababu ya uchungu, anaanza kubwata baada ya kuongea. Mtikisa jirani yako, mwambie acha kubwata. Mwambie acha kubwata. Peleka message ifike. Na ukiwa unabwata, mwenzako kila siku anakupuuza. Kwa hiyo akikupuuza unazidi kuumia, mbona unazidi kuwa mkubwa? Unashangaa mbona unaambiwa mbona umekuwa mkubwa? Kwa nini? Unashindwa kubeba. Mbona unashindwa kubeba? Maana jinsi unapojaribu kumfanyia counseling ndivyo anapozidi kuwa mbaya. Kwa sababu wewe unaanza. Wewe umezoea kabisa. Unabwata, si uchungu, hasira. Alafu anakuangalia na kuenjoy. Kama alikuwa anarudi saa 4, anarudi kesho. Kwa sababu jua anayefanya kazi hii ni shetani. Na anachokitaka ni uumie. Kwa kiona umeufungua mlango wa kuumia, anaongeza dozi. Anaongeza dozi. Unashangaa hata ile alikuwa anarudi kesho arudi tena. Inakuwa ni wiki sasa. Mwisho wa siku anaanza kuhamisha nguo moja moja. Nguo moja moja inaondoka. Kwa sababu ya nini? Kuna watu wamerudi nyumbani wameona vizuri inavyokuwa. Tulizana mtoto wa kike ukitaka kuongea. Tulizana. Tulizana. Kiona hasira inapanda, kunywa maji. Shushi. Shusha hiyo hasira ishuke. Haleluya. Ishushe. Kama unataka kuongea ovyo, funga mdomo, toka tembea tembea kwanza. Kiona huwezi kuongea saa hiyo, acha hata airisha usiongee. Acha, acha, acha. Haleluya. Mungu anasema, naachaje?
na achaje ataona kama mimi ananionea. Eh? Ananionea eh? Nitamuonyesha kwamba na mimi na mimi nipo mwana. Sikubali mimi anionee. Mimi nimejifunza kitu kimoja. Kuanzia kwa baba yangu mwenyewe na kwa mume wangu. Wanaume wana tabia hii na wamama wana tabia moja. Wanaume sio semina ya ndoa lakini naona imekuja hii. Wanaume anataka hata kama amekosea. Hata kama amekosea, usimuongeleshe umemshikia kiuno. Usimuongeleshe kwa hasira. Hapo ndo najiuliza kwamba kwani mimi sinasikia vibaya? Ni sahihi. Ndio maana Biblia ikasema mwanamke mwenye hekima. Sijaona mahali pale kusema mwanaume mwenye hekima. Mwanamke mwenye anaijenga na mpumbavu wanabomolea. Hapa ninapokutaka kukuelezea sasa. Kweli huyu baba amefanya kosa. Lakini ni jinsi gani namuapproach ndo penye kazi. Sio kwamba hajafanya kosa. Lakini unamwendeaje? Si ndio anakwambia ni kichwa. Sasa nataka kukanyaga kwa kichwani. Si atakutoa kwa nguvu zote. Eti mtu hebu fikiria tu hata kitu kikija kwenye kichwa chako. Si unakisoma kwa nguvu zote. Wewe yenu unasikia kero kinakaa kwenye kichwa chako na kisukuma kwa nguvu. Sasa baba yangu siku moja akawa ananifundisha akaniambia, akawa ananipa mfano wa mama mmoja wa jirani yetu ambaye ninamfahamu. Akaniambia wamama wangekuwa kama mama fulani, hakuna mama angepigwa kibao. Ehe. Akaniambia hata kama mwanaume amekukosea unatakiwa ufanye hivi. Akawa ananipa mfano wa huyo mama. Wewe umekaa unakuja unamwambia eti baba, ulivyofanya hivi na hivi pale mimi sijakuelewa. Ulikuwa umemaanisha nini? Huyu mama alikuwa ni mke wa pili kwa huyo baba. Akaniambia ndo maana huyu na huyu baba ni mkorofi sana. Ndio maana huyu mama ameweza kukaa kuishi na huyu baba. Nikasema aise. Inataka moyo. Lakini kwa sababu ndio njia hakuna nyingine. Ni kama mtu anayetaka kwenda Arusha. Ukisema uende hivi, tatokea huko. Utatokea Mtwara, Lindi huko. Hakuna njia ya kwenda Arusha huko. Japo kwenda hivi ni mbali lakini ndo njia ilipo. Si heri tuanze safari taratibu jamani. Ili tufike Arusha. Japo tutachoka lakini si afadhali. Eh, wa mama oye. Kwa nikajifunza nilipokuja kwa mume wangu na yeye hivyo hivyo. Utamwambia kitu anakwambia umeongea point lakini umeongea bila adabu. Kwa hiyo yote nikaangalia nikasema aha. Kumbe. Kwa inawezekana kweli unaongea point lakini umeongea bila. Kujali niwaambie. Nyewe nyewe ni mashahidi. Kama kuna mama ambaye aliwahi kumfumania mume wake. Si umemfumania? Anamshika yule yani anakushika yeye yule aliyekuwa na zini naye akubonde. Uliwahi kuona hicho kitu? Ndivyo inavyokuwa. Yaani wewe ukikuta watu wanafanya mambo yao kuangalia, angalia usiyo katolewa macho. Ile nguvu ya uovu ni mbaya. Mimi nimeshuhudia. Anaenda eti kwa jeuri kwa sababu anajua nimemfumania. Kwa hiyo anaenda sana anaanza kupigana. Wenza kwa alishaamua kufanya uovu. Sasa unaenda pale na unataka kupiga.
Niliona mama moja alienda na kisu, walimnyanya kile kisu walimkata hapa. Mume wake kashika yule kakata. Nimeona mara nyingi unakuta mtu anafika mahali umewafumania, wanakuchangia, wanakupiga. Wewe ambaye ndio mwenye haki. Hamjaona? Kwa hiyo sio mjinga. Haleluya. Ponya bawa lako. Wewe subiri amalize njoo muongee. Alafu niwaambie kitu. Niwaambie kitu. Hakuna dawa nzuri. Na wababa ni shahidi. Wababa ni shahidi, mtaniambia. Kama wewe umenifanyia mambo ya ovyo kabisa, yani umenikosea kupita kiasi, afu mimi nikanyamaza. Unajisikiaje baba? Yani nimenyamaza sijanuna wala sijafanya nini. Yani iko tu kama hakuna kitu kimetokea. Eh? Ni kama mamlapua kibao pwa pwa usoni. Ni kweli sio kweli? Nyi baba mlioko hapa. Unamfanya halali. Anaingia na kutoka. Hivi mwanamke anawaza nini? Alizoea ulipokuwa anakufanyia hivyo, mnakesha mlali. Mnagombana. Leo hii from nowhere umeamua kunyamaza. Halafu wewe unaendelea na mambo yako kama mna kitu kimetokea. Nakwambia hiyo ni kibao umemlapua mwanaume kibao. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia anahangaika, anafungua milango na kutoka. Anaingia na kutoka. Hivi mwanamke anataka kuniua au? Mbona asemi? Anatafuta hata kuchokoza useme. Mbona asemi? Anawaza nini? Ana mpango gani? Aimezeki ni 40 lakini ndio inaponya. Maana wengine wanadua nasema hivi wewe mamtumishi unaelewa wewe? Hivi unaelewa wewe? Eh? Wewe ujui. Najua sana. Mimi nime practice nimeona inafanya kazi. Nimekuja nimeona inatibu. Hallelujah. Ndipo nikamwambia wanaume wote wanafanana. Ukiweza hivyo nakwambia mambo ni shwari mswana. Wanasema wagogo. Sasa ili uweze kunyamaza unahitaji nguvu ya Mungu. Haleluya. Bila nguvu ya Mungu utakuta kila siku utakuta una makovu. Utakuta umevunjwa taya. Alafu unaenda kuoa mke mwingine. Mwanamume huwezi kumlinda eti kwa kusema unaongea ongea naye. Atakuteke kofi. Maana wao hawezi kuvumilia maneno. Yaani unajua maneno wanaume hawawezi. Ndio maana wanakuwa wepesi kuchapa. Na wamama ni wepesi wa kuongea. Sasa anaona
ila kunyamazisha huo mdomo. Mwingine kama hawezi kupiga gubu, haongei. Sasa Biblia inasema jaribuni mambo yote, chagueni eh? Mnasemaje wa mama? Mnakubali? Mnakubali? Ni maamuzi. Kila kitu inahitaji kuamua. Mimi nimekupa uzoefu wangu. Nimekupa uzoefu wangu. Kio kama ukiona una unafanya sijui wewe utajua unavyofanya, lakini hiyo nimeona ni dawa. Nimefuatilia, maana mimi wanapenda kujifunza. Nafuatilia na naangalia. Na kabla ya kufika hapo nilipata ngeu nyingi sana. Maana unajaribu kutafuta mlango mahali ambapo hakuna mlango. Hapa panaumia. Unakuta umegonga ukuta. Kumbe hapa hamna mlango. Ukienda hivi unakuta kumbe hapa hamna mlango. Hivyo unja kujua kumbe mlango huko kule. Sio hapa, mimi nataka kukatiza hapa, kumbe hapa hakuna mlango. Mlango huko kule. Kwa hiyo nikaanza safari taratibu. Maana sio wewe kama nyumba, nyumba si kuna mahali imewekwa mlango. Sasa ukitaka kuanzisha mlango katikati utatokea. Zunguka, nenda kwenye mlango, utatoka salama. Haleluya. Haleluya. Jamani, nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inakupa kicheko, inakupa raha. Haleluya. Ukisikia nikikwambia jaraha jipe mwenyewe, lazima uwe na nguvu ya Mungu ili uweze kujipa raha. Sio mambo madogo madogo tu yanakutesa. Hajaniambia mimi mzuri, hajaniambia mimi nimependeza. Kwani wewe unajua mzuri? Kwani wewe unajua kama nimependeza? Yaani unajua kuna watu wengine wana kitu kidogo tu kinawaumiza. Hajaniambia mimi kama nimependeza. Kwa nini kuna kioo? Sili kikwambia kwamba umependeza. Jiangalie kwenye kioo, geuka mara mbili mara tatu. Toka vizuri, unafurahi. Umependeza. Wewe unakonda konda nini unasubiri mpaka mtu akwambie umependeza? Pengine hajakuona na mambo mengi kichwani. Haleluya. Yaani wamama, mkilijua hili mtaishi kwa raha sana kwenye nyumba. Yaani utakuwa, yaani pale nyumbani kwako fanya kile unachoona kwamba kinafaa kufanya, si nyumbani kwako, si ujipe raha mwenyewe, si ufanye unayotaka kufanya, si ufanye unayotaka kufanya ili ufurahi. Nani akufanyie? Si ufanye ili ufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Fanya ili ufurahi, maana ni kwako. Lakini usisubiri za kusema eti sababu unatoa sababu nyingi. Hajanifanyia hivi, hajanifanyia vile. Kwani wewe mikono huna? Fanya jifurahishe. Haleluya. Ili uishi kwa amani Bwana. Yaani mimi naipenda amani kwa kweli. Na sitaki kitu cha kuiondoa kabisa. Yaani naita hakuna au kuigusa ise. Anasema nguvu ya Mungu inakupa furaha, inakupa amani. Kama tunaposoma katika ile Zaburi ya 118 Hebu fungua Zaburi ya 118. Anasema 11. Walinizunguka, naam walinizunguka. Kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Walinizunguka kama nyuki, walizimika kama moto wa miiba. Miibani. Kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Sauti ya furaha na wokovu himo hemani mwao wenye haki.
mkono wa kuume wa Bwana umetenda makuu, mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa, mkono wa kuume wa Bwana utenda makuu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na nguvu ya Mungu, hata mtu afanye nini kwako, unakuwa uko salama. Unapokuwa na nguvu ya Mungu, inakufanya hata wale adui zako wanafika mahali wanasarenda. Haleluya. Kila aliyekuwa ameandaa ufanya ubaya wa kila namna, anasema hapa wamenizunguka kama nyuki, lakini kwa jina la Bwana akawashinda. Kila wale walikuwa wamekuzunguka, unakushangaa wamelipua moto wa aina fulani mbele yako, lakini kwa jina la Bwana unawashinda. Wanabaki wanashangaa, wametokaje kwenye hili? Tulikuwa tumetega tego letu vizuri namna hii, mbona ametokaje? Kwa sababu una nguvu ya Bwana. Haleluya. Wanakusukuma lakini uanguki. Haleluya. Nguvu ya Mungu imekuwa pamoja na wewe. Nguvu ya Bwana imekuwa wimbo wako, imekuwa ni wokovu wako. Kwa hiyo wewe ambaye unataka kuishi maisha ya ushindi, hebu itafute nguvu ya Mungu. Anasema katika maisha yako, linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako azina, zitokako chemichemi na uzima. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kila kitu ambacho unakitamani, kule kwenye moyo wako ndiko ambako mema yote yameandaliwa. Na unapokuwa na furaha na amani, ni rahisi kuruhusu yale mema yatokee, maana yanatoka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mema ambayo unayatamani hayatoki nje yako, yako kwenye moyo. Anasema huku ndiko uliko na chemichemi za uzima, ziko kwenye moyo wako. Sasa usipoulinda huo moyo, kaacha kila mtu anakoroga koroga na chafua chafua, unaribu zile chemichemi zako. Bwana Yesu asifiwe. Kama huku ndiko uliko na chemichemi, ukaruhusu kila mtu akatibua huko, si unaona naharibu chemichemi zako? Inawezekana ukazifukia zile chemichemi zako. Maana kama kila mtu anaingia anavuruga huko, utakuta wameangusha kwa madongo, wameangusha nini, chemichemi zinanyamaza. Sasa huku linda, maana ndiko ziliko chemichemi zako, ndiko uliko uhai wako. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa, hakikisha moyo wako uko safi. Na kwenye moyo wako ndiko ambako Mungu ndiko mnakokutana na Mungu. Anasema heri wenye moyo safi, maana hawa watamuona Bwana. Kwa hiyo ulinde huo moyo wako ukae safi, ili Mungu asikunyamazie, ili uweze kukutana na Mungu wako. Haleluya. Maana ukishauchafua moyo wako kwa kuweka machungu ndani ya moyo wako, kwa kuweka kutokusamehe ndani yako, kwa kuweka yale makorokoro ndani ya moyo wako, unamfanya Mungu anakuwa mbali na wewe. Lakini ukisharuhusu kwamba Mungu akawa ukakubali moyo wako ukawa safi, ndiko Mungu anakoamuru baraka zile kule kwenye moyo wako, ndiko alikoanza alivyokaweka vyanzo vya mafanikio yako. Vyanzo vya kile unachokitaka vinaanzia kwenye moyo wako, ndiko ziliko chemichemi za uzima. Kwa hiyo hakikisha unaulinda vizuri moyo wako, usiharibiwe, usiguswe na chochote. Haleluya. Usirudi dhambini tena, maana tunasema tumekubali, tumeelewa. Usikubali kurudi kwenye maovu tena. Maana unaporudi unakuwa ni sawa sawa na mtu ambaye amerudia matapishi, umetapika ukarudia kule tena matapishi. Hivi si unajua matapishi yalivyo mabaya jamani? Umetapika mwenyewe unayatamani tena? Wangapi waliwahi kutapika? Hivi unaweza kurudia matapishi? Matapishi ya wewe mwenyewe, hata saa unapoyazoa unasikiaje? Unasikia kinyaa, umetapika wewe mwenyewe. Lakini unapotaka kuyazoa unasikia vibaya. Ndivyo ilivyo vibaya kurudi kwenye dhambi. Haleluya. Ndivyo ilivyo vibaya kufanya nini? Ni kama mtu umetapika alafu karudia kula. Umesema hii sasa hivi nimeelewa, nimeacha utoto. Ukirudia utoto unajua kama unarudia matapishi. Na kama huwezi kurudia matapishi, basi ndivyo iwe ngumu kurudia dhambi. Kama anavyosema katika ile Mithali 26:11 na 12. 26 Mithali
Anasema kama vile mbwa arudiavyo matapiko yake, kadhalika mpumbavu afanya upumbavu tena. Naamini hapa hakuna wapumbavu tena. Maana anasema kama vile mbwa arudiavyo matapiko yake, kadhalika mpumbavu afanya upumbavu tena. Sasa wewe usiku kwenye matapiko. Je, mwaona mtu mwenye hekima machoni pake mwenyewe? Afadhali kumtumaini mpumbavu kuliko yeye. Ile hali ya kujihesabia haki. Unaonekana mtu mwenye hekima machoni pako mwenyewe. Hebu tuachane na hiyo hali na ile tabia ya kurudi na kujihesabia haki kwamba hapa mimi niko sawa. Unakijua kabisa kwamba hiki ni kibaya, acha. Haleluya. Tuache kujifariji. Tumeamua kuishi kama Mungu anavyotaka, tumeamua kutembea na Mungu, lazima tukubali kuondokana na yale mambo tuliyoyazoea. Uko tayari? Hebu fungua Efeso. Tunaenda kumalizia pale kwenye Efeso. Efeso 2. Tutaanza pale kwenye mstari wa kwanza, anasema ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani na kuzifuata kawaida za ulimwengu huu na kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zetu. Nataka nikwambie kwamba dhambi inaua. Dhambi inaua. Kwa sababu ya makosa yetu na dhambi zetu tulikuwa wafu. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba unaporudia kwenye mambo ya zamani, mambo ya dhambi, unaua maisha yako. Unaua zile baraka za Mungu katika maisha yako. Maana dhambi inaua. Unapofanya makosa yanaua yale mafanikio yako. Kwa hiyo tuondokane na ile hali ya kuendea mambo ya zamani. Yale tuliyoyaendea zamani tuyaachane nayo, maana haya yanasababisha ufu katika maisha yetu. Unapofanya makosa na dhambi unaua maisha yako. Unaleta mauti katika maisha yako. Unaleta mauti katika zile baraka Mungu alizokusudia kwako. Unaua yale Mungu aliyokuandalia mazuri kwa kufanya dhambi, unaviua. Anasema mstari wa tatu, ambayo zamani sisi sote nasi tulienenda kati ya hayo katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na nia, tukawa kwa tabia. Samahani, nitarudia pale. Ambayo zamani sisi sote nasi tulienenda katika hayo katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama hao wengine. Tumesema sisi tumekubali kuwa wana. Kwa hiyo ile hali ya kawaida, ile hali tuliyoizoelea, tuachane nayo ili tuondokane ile hali ya kama watu wa dunia, kama watu wasiomjua Mungu, tuondokane nayo. Turudi katika ile hali ya kuishi kama wana, tukampendeze Mungu wetu. Tusifanane na hao ambao ni wana wa dunia, kama inavyosema Biblia, tukafanana na hao wengine. Lakini Mungu, kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani ameokolewa kwa neema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi
kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa maana nafsi zetu ni kipawa cha Mungu, wala si matendo ya mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tukazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu, tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ambao tumekombolewa, tumeokolewa, tumeandaliwa maisha ambayo tunatakiwa Mungu itayavuta yaje. Nguvu ya Mungu yanavuta yaliokuwa mbali yaje karibu. Haleluya. Nguvu ya Mungu inakupa kibali. Nguvu ya Mungu inakupa upendeleo. Haleluya. Nguvu ya Mungu ina attract, nguvu ya Mungu inavuta. Kwa hiyo itavivuta vile vyote ambavyo kwa viko mbali unavyovitamani vitakuja karibu. Aliyekuwa aolewi ataolewa sasa. Maana kuna nguvu ya Mungu inaleta mvuto. Haleluya. Biashara yako watu walikuwa hawanunui biashara yako. Kwa sababu kuna nguvu ya Mungu italeta mvuto, itafanya watu waje kununua. Haleluya. Kila ambacho kwa kinakushinda, kuna nguvu ambayo itakufanya, itavuta yale ambayo yalikuwa yanashindikana yasogee karibu. Bwana Yesu asifiwe. Cha msingi ni kukaa mguu sawa. Hebu simameni. Haleluya. Ili ni jeshi la Bwana, si ndio jamani? Ni kukaa mguu. Ukishakaa mguu sawa, ukikaa vizuri, adabu. Haleluya. Mimi napendaga sana mambo ya jeshi, ya kijeshi napenda sana. Kwa sababu kule ni amri. Kule ni order. Hakunaga maswali. Umeambiwa usipite hapa, usipite. Haleluya. Kwa hiyo na sheria za Mungu ndio zinazotuongoza. Amesema usifanye, usifanye. Amen. Hiyo ndio adabu. Amesema usiende huku, usiende. Usiseme hivi, usiseme. Sema unavyotakiwa kusema. Kwa hiyo ukienda hivyo ni rahisi, yani automatically unakutana na baraka zako. Lakini ukitoka nje ya kule unakoambia usiende ukaenda huko, unapotea. Kwa hiyo ninachokiomba ni kwamba sisi ambao ni wana wa Mungu tumeamua kuokoka, hebu tuishi maisha ambayo ni ya adabu. Sikia mtu anapenda adabu jamani? Utasikia kwamba una adabu. Kila mtu anapenda adabu. Na Mungu wetu ni zaidi. Anapenda adabu, anapenda nidhamu. Kwa hiyo tukiwa na nidhamu katika tuliojifunza tukayafuata, na kuambia tutakuwa wa kawaida. Haleluya.
tutembee kama jeshi. Tusiende tena kama watu ambao ni msaragambo. Wewe tusiende kama raia. Sisi ni jeshi la Bwana. Tuondoke uraiani sasa. Mwambie jirani yako ondoka kwenye uraia. Haleluya. Vaa vizuri jezi yako. Yaani waone lile vazi lako la wokovu liko vizuri, limekaa vizuri. Amen. Kila mtu anayekuona aseme hakika huyu, kumbe huyu ni mwanajeshi. Sisi tunawadhamua wanajeshi kwa mavazi yao. Naye anapokuona aseme aisee, kumbe mwenzangu huyu ameokoka. Haleluya. Tunza vazi lako lisichafuke. Asante. Asante Yesu, asante. Asante, asante Baba. Asante Yesu. Kwa wema wako. Asante. Asante Baba. Wewe unatupenda. Wewe unatujali. Wanaotwakushukuru. Asante Baba. Kushinda kila ambacho kwa kinamshinda. Hebu iachilie nguvu ya Mungu kwa huyo jirani yako. Ziachilie nguvu za Mungu kwa jirani yako. Ili kwamba Mungu, ile nguvu ya Mungu ikajae ndani yake. Ikampe kuyavuta yaliyokuwa yako mbali yaweze kusogea karibu. Haleluya. Ora mashanda bakora la masaka. Baba wa utukufu, Mungu wa uweza. Chilia ile nguvu yako juu yetu saa hii Bwana. Maana ile nguvu yako ni kama smako. Inayavuta yale kwa mbali yaje karibu. Na iachilie nguvu yako kwa watoto wako saa hii Bwana. Acha ikaambatana kila mmoja wetu. Ikayafanya yale kwa mbali yasogee karibu. Maana umeachilia nguvu yetu kwako. Umeiachilia nguvu yako katika maisha yetu. Ili tuweze kuwa vile unavyotaka tuwe Bwana. Robo shaka basaka. Yerebo shanda la bokoru ya masaka. Repo kose kerebo shando ya masaka. Yerebo shende rebo koru ya masaka. Asiwapo wa kushindwa tena Bwana.